Na mtazamaji, hii ni Mbwaduke Stats Sport Next Level, na kama ilivyo ada, ndani ya wasaa ambao tunapata kwa sote wewe mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, jambo kubwa humu ndani inakuwa ni masuala ya michezo na hususan mpira wa miguu. Tunazungumza kwa kunyambua, kudadavua, kufafanua na pia uchambuzi yakinifu kwa facts zilizoshiba kabisa. Leo hii utakuwa nami Thurea Dabas ama MVP wa muda wote, kunita hivyo utakuwa hujakosea, lakini tuna mgeni wetu kama ilivyo ada ya siku zote, Ramadhan Mbwaduke, mzee wa data. Yes. Karibu sana. Asante sana. Watazamaji wa Mbwaduke Stats wangependa kufahamu. Kwa kuanza, tunajua kwamba Simba na Yanga kwa sasa wameingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa katika hilo tungependa kufahamu pointi zao zikoje? Kwa mujibu wa CAF na taratibu zao ni kwamba Simba baada ya kufuzu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika hivi sasa wana pointi 5. Yaani wamezicollect, wamezipata katika msimu 23-24. Lakini pia Yanga wamepata pointi 5. Kivipi? Ni kwa sababu ukiingia tu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa MVP wa muda wote na watazamaji wako wapate kujua ni kwamba unapata pointi 1. Sababu ndio msimu unaendelea unazidisha mara 5 inakuwa pointi 5. Kwa hiyo zote Simba Yanga wamepata pointi 5. Na nyingine zote zilizoingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika hapa tunapozungumza, sababu mechi zijaanza kuchezwa zote kwa msimu huu zimepata pointi 5-5, kwa maana kwamba klabu 16 zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sasa zimepata pointi 5-5. Lakini kwa sababu Simba kabla msimu huu kuanza walishakuwa tayari wana pointi zao 24, ukijumlisha na hizo 5 wana pointi 29. Yanga walikuwa na pointi 16. Kwa hiyo ukijumlisha na hizo 5 wana pointi 21. Kwa hiyo kwa ujumla pointi Simba wana pointi 29, Yanga wana pointi 21. Wow. Yes. Wamefanya vizuri na ni kitu cha kujivunia pia. Hakika. Kwa vilabu vyetu vya hapa nchini, hasa Simba na Yanga. Ndiyo. Na sasa kwa namna hiyo ambavyo umetueleza, kwa pointi ambazo wamezipata kama unavyosema kwamba ya Simba imeshika nafasi ya 5 lakini kwa pointi 29 ama nimekosea? Hapo umekosea kidogo. Simba ina pointi 29. Yanga ina pointi 21. Yes. Yes. Sawa sawa. Sasa kutokana na hilo pengine watazamaji wangehitaji kufahamu zaidi katika orodha nafasi zao, viwango vya ubora, nafasi zao ziko vipi? Sasa hapo nimekupata vizuri. Ndiyo. Iko hivi, baada ya Simba kuwa na pointi hizo 29 hivi sasa ukiangalia katika orodha ya viwango vya ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, Simba hapa tunapozungumza ni ya 7. Yanga hapa tunapozungumza kwa pointi zao 21 ni ya 15. Na hii ni rekodi kwa klabu zote mbili. Kwanza klabu zote mbili kuingia katika top 15, yani klabu 15 bora barani Afrika. Ndiyo. Hii ni historia kwetu kama taifa. Haijawahi kutokea tangu CAF kuanzisha utaratibu wa kuwa na hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Ndiyo. Na kisha pointi zake, kwa maana performance ya klabu katika michuano ya CAF ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, alafu kuweka kwenye orodha kukawa na timu za Tanzania mbili kwa wakati mmoja zipo katika 15 bora, haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni jambo ambalo hakika mamlaka za soka, lakini hususan viongozi wa klabu hizi za Simba na Yanga zinastahili pongezi kubwa sana kwa vikosi walivyounda. Simba ya 7, Yanga ya 15. Na iko vipi madam? MVP wa muda wote. Ni kwamba kwa mujibu wa CAF hivi sasa tunapozungumza, wakati hata michuano yenyewe kwenye hatua ya makundi haijaanza kuchezwa ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, Simba kwa nini nasema ya 7 na Yanga kwa nini ya 15? Ni kwa sababu kwenye orodha sasa hivi hapa tunapozungumza, walau ngoja ni wakumbushe watazamaji wako na wewe mwenyewe, ni kwamba timu 20 bora, klabu 20 bora hapa kwa mujibu wa CAF ambayo inaangalia viwango vyake ni eneo la kuchezea, sio kama taasisi nyingine ambazo zinaangalia vigezo vingine. Yenyewe inaangalia mahala pa kuchezea na performance ya timu kwenye michuano yake. Namba moja, Ahli, wao wana pointi 62. Namba mbili ni Wydad Casablanca ya Morocco, yenyewe ina pointi 55. Namba tatu ni Esperance de Tunis, MVP wa muda wote. Namba tatu ni Esperance de Tunis, wao wana pointi 41. Alafu namba nne ni Mamelodi ya Afrika Kusini ina pointi 39. Namba tano ni Raja Casablanca ya Morocco ina pointi 35. Namba sita ni CR Belouizdad ya Algeria ina pointi 32. Namba saba sasa unaikuta Simba ya Tanzania ina pointi 29. Kwa lugha nyingine, mnyama kazidiwa na timu sita tu kwa ubora nilizotoka kuzitaja. Lakini namba nane ni Petro Atletico ya Angola, yenyewe pia ina pointi 29. Nambari tisa ni Pyramids ya kule nchini Misri, yenyewe pia ina pointi 29. Kabla hujaniuliza mbona pointi zimefanana afu nasema Simba ya 7, Petro ya 8, Pyramids ya 9. CAF kwa utaratibu wao, timu pointi zinapolingana wanaangalia ni timu gani imepata pointi nyingi katika miaka ya karibuni.
kwa sababu yenyewe inaangalia misimu mitano katika kuhesabu hizi pointi. Sasa Simba pointi zake imepata kwa karibu ni zaidi kulinganisha na Petro na Pyramids. Ndio maana Simba iko mbele kuliko Petro, kuliko Pyramids. Ya kumi ni Zamalek ya kule nchini Misri, ambayo yenyewe pointi zake ni 25.5. Ya 11 ni RS Berkane ya Morocco, pointi zake ni 24.5. Halafu ya 12 ni USM Alger ya Algeria. USM Alger ni ya 12 kwa sababu ina pointi 23.5. Na ya 13? Ya 13 ni TP Mazembe, yenyewe ina pointi 23. Ndio. Ya 14 ni JS Kabili ya Algeria, yenyewe ina pointi 22. Halafu ya 15 unaikuta Yanga ya Tanzania ina pointi 21. Ya 16 ni ASEC Mimosas ya kule Ivory Coast ina pointi 20. Ya 17 ni Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan, nayo ina pointi 20. Kwa nini moja imezidi mwenzake? Nimeshaelezea japo zina pointi 20. Ya 18 ni Horoya ya Gine ambayo ina pointi 18. Ya 19 ni Etoile du Sahel ya Tunisia ina pointi 16. Alafu timu ya 20 ni Orlando Pirates ya kule nchini Afrika Kusini, nayo ina pointi 16. Sasa unaweza kaona hapo kwa mgawanyo wa points ni kwa nini sasa Al Ahli inataja kuwa ya kwanza, kwa sababu yenyewe kwa ujumla imekusanya pointi 62. Alafu kwa nini Orlando ni 20? Ni kwa sababu yenyewe ina pointi 16. Yes, hivi ndivyo ilivyo katika msimamo kwa nafasi za viwango kulingana na pointi walizonazo. Ndio mtazamaji, nadhani umepata kusikia na umepata kuelewa namna gani ambavyo pointi zinapatikana. Je, katika hali ya kutamatisha, umetuambia hapo kwa pointi walizonazo. Sasa tunahitaji pia kujua kwa faida ya watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Hizo point sasa, ili waingie kwenye hiyo hatua makundi kuwa katika orodha ya viwango vya ubora. Point hizo wanazipata vipi? Yaani zinapatikana vipi hizo point ili sasa waweze kuingia katika orodha? Wow, ni swali zuri sana. Hakika swali hili nimelifafanua mara kadhaa, lakini kwa majukwaa tofauti. Kwenye hii jukwaa la Mbwaduke Stats Sport Next Level, hii ni mara ya kwanza na vema watazamaji wako wakanisikiliza kwa makini. Iko hivi, kwa mujibu wa CAF kwenye taratibu zake inaangalia misimu mitano kuanzia msimu uliopo, alafu unahesabu misimu mingine minne kwenda nyuma. Katika hiyo misimu ina kitu inaitwa kizidishio. Naona nianzie kwenye kizidishio. Ni kwamba katika msimu unaoendelea pointi ambazo klabu hupata unazidisha mara tano, halafu kama ilizipata katika msimu uliopita kutoka msimu uliopo tunazidisha mara nne, wa nyuma yake mara tatu, wa nyuma yake mara mbili, wa nyuma yake ambao ni msimu wa tano kutoka sasa tunazidisha mara moja. Kwa lugha nyingine, hivi sasa misimu ambayo ukiweza kuihesabu ukaipata ni mitano. Ni 2023-24 huu tuliopo. Huu tunazidisha mara tano kwa pointi ambazo klabu zitakuwa zimepata. Nitafafanua zaidi. Kama pointi ni za msimu uliopita 22-23 tunazidisha mara nne. Wa nyuma yake ambao hapa tunazungumzia 21-22 mara tatu. Wa nyuma yake 20-21 mara mbili. Wa nyuma yake 19-20 mara moja, ambao ndo msimu wa tano kutoka sasa ukihesabu kwenda nyuma. Na CAF huwa inaangalia performance, viwango vya ufanisi vya klabu kutoka katika mashirikisho wanachama 54 barani Afrika kwa kuangalia misimu mitano. Misimu nyuma kutoka 2019-2020 haihesabiwi. Ina maana na msimu ujao itafuta msimu mmoja wapo wa nyuma. Hivyo hivyo, kwa sababu inahesabu misimu mitano kuanzia msimu uliopo ili kupata kizidishio. Narudia tena. Yes. Kama kidogo hapo ambapo unasema misimu hiyo ya nyuma kwa hii baadhi ambayo umeitaja haihesabiwi kwa sababu gani? Kwa sababu ipo nje ya misimu mitano. Yenyewe inaangalia viwango misimu mitano. Kwa msimu huu, msimu unaanza kuhesabu huu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano. Sasa tukihesabu hapa kwa mtindo huu unatoka kuhesabu muda sio mrefu. Wa tano ni msimu 2019-2020. Naam, tuendelee. Sasa nimetaja hivi kusudi kwa sababu kinakuja kipengele cha pili. Kipengele cha pili, ili timu ipate point madam, lazima ingie katika hatua ya makundi ya michuano ya CAF ama ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho. Timu ikishaingia sasa katika ligi ya mabingwa, ikiingia hatua ya makundi inapata pointi moja. Makundi ya ligi ya mabingwa kuna tofauti. Ligi ya mabingwa inapata pointi moja. Ikiingia kwenye kombe la shirikisho hatua ya makundi inapata pointi nusu. Sasa hapa ndo taratibu kidogo, tuelewane vizuri. Kwenye makundi huwa kuna timu nne zinapambana, zikishacheza timu itakayomaliza mkiani kwenye ligi ya mabingwa inapata hiyo pointi moja. Timu itakayomaliza ya pili kutoka mkiani kwenye ligi ya mabingwa inapata pointi mbili. Halafu timu mbili za juu zinazofuzu hatua robo finali zinapata pointi tatu. Halafu timu zinazoenda nusu finali zinapata pointi nne. Ligi ya mabingwa hiyo.
zikiingia finali zinapata pointi 5. Ligi ya mabingwa zikitoa ubingwa, timu ikitoa ubingwa inapata pointi 6. Hiyo ni ligi ya mabingwa. Kombe la shirikisho ikiingia makundi nimesema pointi 0.5, ikimaliza mkiani itabaki na hiyo 0.5. Ikimaliza ya pili kutoka mkiani inapata pointi 1. Ikimaliza katika timu mbili zinazofuzu robo finali inapata pointi 2. Ikienda ikienda nusu finali kwanza inapata pointi 3. Yes. Ikiingia finali. Yes. Ikaingia finali. Finali pointi 4. Okay. Ikitoa ubingwa pointi 5. Hizi pointi ni muhimu kwa sababu sasa ukishazipata ndio unazidisha kulingana na vile nilivyosema kwamba imeingia kwenye makundi. Ilishia toa ipi kwa msimu upi? Okay. Kwa mfano Yanga msimu huu nimeshotoka kusema amepata pointi ngapi? 1 baada ya kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Timu zote zoingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa zina pointi 1. Lakini sasa ukishapata hiyo 1 unazidisha mara 5. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, huu ndo udambu idambu ambao unapatikana ndani ya Mbwaduke Stats pekee. Hapa ndipo utakapopata facts zenye weledi, nyumbuliko wa vingi ambavyo vinahusiana na soka. Sasa tumeona Simba kwa mara ya kwanza historia tangu waingie katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Nafasi walishika ni nafasi ya 7. Yes, kwa sahi kabisa. Kwa pointi? 29. Lakini tumeona pia Yanga nafasi ya 15. Ya 15. 21. Hakika vilabu vyetu vinafanya vizuri sana. Sana. Wapongeze katika hilo. Good. Sasa ni kwa faida pia ya watazamaji. Yeah. Tungependa kufahamu. Tungependa kujua. Yeah. Hizo point. Yeah. Zimepatikanaje? Oho, swali zuri sana madamu. Nilishafafanua maana kadhaa nimesema, lakini nitaendelea kufafanua tena katika channel yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Tunasema kwamba ni facts. Fact sio maneno. Iko hivi. Kwa mujibu wa CAF, taratibu zake ni kwamba inaangalia performance, ufanisi wa klabu zote barani Afrika zinaposhiriki kwenye michuano yake ya CAF ndani ya misimu mitano. Hilo jambo la kwanza tunajua kwa lazima zingatie katika kufafanua pointi zinapatikana. Sasa katika misimu hiyo ni kwamba inaangaliwa timu zinazoingia hatua ya makundi. Ukiingia tu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika unakuwa na pointi. Ukiingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika unakuwa na pointi nusu 0.5. Sasa baada ya mechi zikishachezwa kunakuwa na timu 4 kwenye magrupu, timu 4 kwenye ligi ya mabingwa. Timu ikimaliza mkiani inabaki na hiyo hiyo pointi 1 iliyoingia nayo. Ikimaliza pili kutoka mkiani inakuwa na pointi 2. Alafu zile mbili za juu kwa maana ya kwanza na ya pili katika timu 4 zile inafuzu kwa hatua ya finali, inapata pointi 3 kwenye ligi ya mabingwa. Kwenye kombe la shirikisho inapata pointi 2 zile mbili za juu. Sasa wacha twende kwanza kwenye ligi ya mabingwa. Ikishafuzu robo finali inapata pointi 3. Ikiingia nusu finali pointi 4. Ikiingia finali inapata pointi 5. Ikichukua ubingwa pointi 6. Sasa zile pointi zile ukishazipata sasa zina kizidishio chake. Kizidishio chake kwa msimu huu kwa mfano 2023-24. Tunazungumzia misimu mitano. Huu ndo wa kwanza. Tunazidisha mara 5. Kama zilipatikana msimu uliopita ambao ni 22-23 tunazidisha mara 5. Wa nyuma yake tunazidisha mara 5. Wa nyuma yake tunazidisha mara 2. Wa nyuma yake ambao hapa wa mwisho ni msimu wa 2019-2020 tunazidisha mara 1. Kwenye kombe la shirikisho kama nilivyotoka kusema, makundi ukiingia kuna 0.5. Mechi zikishachezwa sasa, madam, ile ya mkiani inabaki na 0.5. Ya pili kutoka mkiani zile mbili zinazo qualify zinazofuzu hatua ya robo finali zinapata pointi 2. Zinazoenda nusu finali zinapata pointi 3. Zinazoingia finali zinapata pointi 4. Bingwa anapata pointi 5. Nadhani hapa imeshelewa. Kinachobakia kizidishio. Kizidishio kwa msimu unaoendelea, kama tukio hilo limefanyika msimu huu unaoendelea 23-24, unazidisha mara 5. Ikiwa timu ilifika hiyo hatua msimu uliopita ambao ni 22-23, unazidisha mara 5. Kwa nyuma yake 21-22 mara 3. Kwa nyuma yake 21 mara 2. Kwa nyuma yake 19-20 mara 1. Nadhani watazamaji wako wameelewa. Sasa Yanga wana pointi ngapi? Nimesema pointi 21. Ndio wamezipataje? Nimeshasema msimu huu wameingia makundi ligi ya mabingwa ambapo bado hawajaanza kucheza. What? Timu zote kwenye ligi ya mabingwa hazijaanza kucheza kama ilivyo kwa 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 ligi ya mabingwa nimeshasema ukiingia tu na pointi 1. Sasa kwa sababu ni msimu huu 23-24 tunazidisha mara 5, kwa hiyo Yanga wana pointi 5 kwa pembeni. Tunaangalia msimu uliopita 22-23. Yanga waliingia makundi ya michuano ya CAF? Ndio. Michuano ipi? Kombe la shirikisho. Walipoingia makundi walishia tu gani? Finali. Finali pointi ngapi? Nimeshotoka kusema. Kwenye kombe la shirikisho ukiingia finali unapata pointi 4.
sasa kwa sababu ni msimu uliopita tulisha mara 4 mara 4 16 16 kujumlisha ni 5 21 haya tunaenda misimu mitano tunarudi wa nyuma yake msimu 21 22 Yanga kuingia makundi kombe la shirikisho wala ligi ya mabingwa pointi 0 hajapata kitu tunakuja msimu 2021 Yanga kuingia makundi ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho pointi 0 msimu 2019-20 Yanga kuingia makundi ligi ya mabingwa wala shirikisho pointi 0 Kwa hiyo pointi za Yanga ni 0, jumlisha 0, jumlisha 0, jumlisha 16, jumlisha 5 na tumepata pointi 21. Simba. Simba hao msimu huu nao wameingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa ambapo kuna pointi ngapi? Moja. Moja tunazidisha mara 5 kwa msimu. Kwa hiyo ina pointi 5 Simba tunaika pembeni. Msimu uliopita 22 23 Simba waliingia makundi ndio. Mchuano gani ligi ya mabingwa? Wakaishia hatua gani robo finali? Robo finali imeshatoka kufafanua. Timu ikiingia robo finali inapata pointi 3. Tatu kwa msimu uliopita kizidisho chake ni 4. Tumeshasema msimu huu tunazidisha mara 5. Uliopita na wanyuma yake mara 3. Msimu uliopita tunazidisha mara 4. Kwa hiyo Simba walipata pointi 3 tunazidisha mara 4 zina kwa ngapi? 12. Kumbuka tuna 5 sasa jumlisha 12. Haya, msimu 21 22 Simba waliingia makundi katika michuano ya CAF. Ndio, michuano gani? Kombe la shirikisho. Good. Walipoingia makundi walishia tu gani? Robo finali. Robo finali kombe la shirikisho unapata pointi ngapi? 2. 2 tunazidisha mara ngapi? Mara 3. Sababu tulikuwa mara 5, mara 4, mara 3. 3 mara 2 6. Kwa hiyo pointi za Simba ni 5 jumlisha za msimu uliopita 12 jumlisha 6. Tunaendelea mpaka tupate misimu mitano. Wa nyuma yake ni msimu 2020-21. Je, Simba waliingia tu makundi michuano ya CAF ya klabu? Ndio. Ipi? Ligi ya mabingwa. Walishia tu gani? Robo finali. Robo finali ligi ya mabingwa ni pointi 3. 3 lakini msimu sasa tunazungumzia wa 2021. Ni wa 4 kutoka sasa tukihesabu. Kwa 3 mara 4. Si ndio? Kwanza abini mara 2 sababu ni 5 msimu wa nyuma, wa nyuma 3. Msimu wa 2021 tunazidisha mara 2. 3 mara 2 6. Kwa hiyo tunapata pointi 6 jumlisha 6 jumlisha za msimu uliopita 12 jumlisha za msimu huu 5. Haya. Bado tunaenda msimu huu kwa ni 2019-2020. Ambao tukihesabu kwa msimu wa 5 kwa sasa au kuchezea sasa. Msimu wa 2019-2020 Simba wa kuingia makundi ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho. Watazamaji wako wa Mbwaduke Stats Sport Next Level na nani wanakumbuka kwamba msimu huu Simba walikutana na Ibisongo ya kina Jose Luis Mixon ule Msumbiji na Dar es Salaam, matokeo ya jumla yalikuwa sare. Simba wakatoka kwa bao la ugenini, sababu sare kwa Mkapa ilikuwa moja moja. Ule ugenini walitoa bila. Kwa hiyo Simba nje ya michuano wakaishia hapo, wakaambulia pointi 0 kwa sababu hakuingia kwa makundi. Kwa pointi za Simba ni 6 jumlisha 6 ngapi? 12 jumlisha 12 24 jumlisha 5 za msimu 29. Ndio maana Simba tunasema ya 7, Yanga ya 15 pointi 21. Ni kwa sababu ukishazipata hizo pointi, CAF huwa sasa inazipanga klabu kwa pointi zao. Zenye pointi nyingi ndo zinakuwa juu, alafu nyingine zinaenda kujipanga. Timu ambazo hazijawahi kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho wala ligi ya mabingwa zinakuwa na sifuri, haziingii kabisa katika orodha ya viongozi bora vya CAF barani Afrika. Mpaka timu ziingie hatua ya makundi, zipo timu nyingi hazipo katika orodha ya viongozi bora CAF. Kwa mfano Geita Gold haipo sababu hajawahi kuingia makundi, lakini Azam haimo sababu hajawahi kuingia makundi katika hii misimu mitano. Namungo imo sababu msimu 2019-2020 amini msimu 2020-2021 Namungo aliingia hatua ya makundi kombe la shirikisho, walikuwa na Nkana ya Zambia, walikuwa na Pyramids ya Misri, lakini pia walikuwa na Raja ya Morocco. Wakamaliza mkiani wakapata pointi 0.5 sababu ilikuwa msimu 2020-2021 tuwazidisha mara 2 0.5 mara 2 unapata pointi 1. Namungo wamo katika orodha ya viongozi bora Tanzania. Hii ina timu tatu tu, Simba, Yanga na Namungo, nyingine zote ziko kwenye orodha. Nchi za jirani hapa Malawi hawana timu yoyote kwa sababu hawajaje kuingia hatua ya makundi, na nchi nyingine nyingi barani Afrika. Kwa ujumla, haya ndio maelezo pointi zinapatikana vipi, na ndio maana Simba na Yanga wanastahili pongezi kwa sababu hii ni mara ya kwanza timu za Tanzania mbili kwa wakati mmoja zipo katika top 15 ya klabu bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Mwingine naongezea tu samani. Mwingine anaweza kusema, mbona amesema Yanga 10 bora hii na inawania tuzo zitakazotolewa kule Marrakesh nchini Morocco Desemba 11? Ndio. Zile zinaangalia timu zilizofanya vizuri sana, timu bora kwa msimu mmoja uliopita. Kila msimu CAF inatoa zawadi kwa timu bora kwa msimu uliomalizika. Lakini unapozungumzia viwango vya ubora kwa misimu mitano,
utaratibu ndio huo, Yanga ya 15, Simba ya 7. Lakini kwa msimu uliopita zilizofanya vizuri sana ni pamoja na Yanga, na ndio maana itawania tuzo ya klabu bora barani Afrika. Miongoni mwa klabu 10, Yanga ipo vizuri sana msimu uliopita, na ndio maana imefanya vizuri msimu uliopita, imepanda mno mno, miongoni mwa klabu zimepanda sana viwango vyake, na leo hii tunazungumzia 15. Hapo kabla ilikuwa haimo, sababu ilikuwa haina point kabla ya kuanza kwa msimu uliopita. Kwa hivyo imepiga hatua kubwa sana. Nipongeze kwa uongozi wa Yanga chini ya Rais Said, chini ya makamu wake Arafat Haji, CEO Mtine na wengineo. Lakini Simba lazima wapongezwe pia kwa kudumisha kiwango chao kinachofanyiwa miongoni mwa klabu bora barani Afrika, chini ya rais wa heshima Mo Dewji, lakini pia mwenyekiti wa bodi Try Again, lakini pia mwenyekiti wa klabu Mangungu, lakini CEO Kajula. Wanaendelea kufanya vizuri kwa kuwa na vikosi bora kwa kushiriki michuano ya CAF. Nadhani nimeeleza kwa kina. Hiyo data umetisha sana. Nadhani mtazamaji. Kwa hiyo utanipa maua yangu. Kabisa, maua yangu. Ah, basi shukrani. Mimi naaga bwana, nikwache na tuzo. Shukrani jazila. Asante. Mtazamaji, huu ndio pekee tunaozungumzia hapa Mwaduke Stats Sport Next Level, kwa sababu hapa huwa tunaongea kwa facts, na hizo ndio facts ambazo umeweza kuzisikia, takwimu, uchambuzi wenye yakinifu kabisa, wenye weledi ndani yake. Ndio unataka kusikia vingi na unaweza kujifunza vingi ambavyo pengine ulikuwa ukijiuliza kwa kukosa majibu ama hutofahamu kabisa. Nashukuru wewe mtazamaji ambapo ulikuwa nami tangu tunaanza mpaka sasa, na tumili na tamatisha, na niseme tu usisahau kusubscribe, kulike ama kutoa comment yako, nini kiongezwe, nini tukiboreshe. Hakika katika hayo tutakuwa tuko nawe na tutayafanyia kazi. Tunashukuru sana kwa wewe ambaye ulikuwa nasi kwa muda wote huo. Kumbuka ulikuwa nami Kuria Dabas, kwa muda wote mpaka wakati ujao. Niseme tu kwa heri.